jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika kufikiria kutafakari kuhusu wiki hii takatifu. Na kwanza tunaanza kwa maombi. Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tuko mbele yako Jumatatu hii ambapo tunaanza wiki hii takatifu. Tunakuomba utulinde na utukinge na hatari zote za mwili na za roho. Tunakuomba uwe pamoja nasi tunapotafakari mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuomba utupe matumaini siku zote za maisha yetu. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tutasoma Injili ya Mtakatifu Yohane 12 mstari wa kwanza hadi 12. Tusome. Siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipoishi Lazaro ambaye alimfufua katika wafu. Huko akamwandalia karamu Martha alitumikia. Na Lazaro alikuwa pamoja nao waliokaa mezani pamoja naye. Maria akatoa ratili moja ya manukato yenye thamani sana. Ndiyo nadi safi, akampaka Yesu miguu, akaifuta kwa nywele zake. Hata nyumba nzima ikajaa harufu ya manukato. Yuda Iskariote, mojawapo wa wafuasi wake na mwenye kumsaliti, akasema, mbona manukato hayo hayakuuzwa kwa dinari 300? Na kuwapa maskini mapato yake? Alisema hayo sio kwa sababu aliwajali maskini, ila kwa sababu alikuwa mwizi. Aliutunza mfuko wa fedha na alikuwa anajihudumia kwa fedha hizo. Yesu aliwaambia, mwacheni huyu, ilimpasa aiyatunze kwa siku ya mazishi yangu. Kwa maana maskini nao kwenu siku zote, lakini hamko nami siku zote. Umati mkubwa wa Yahudi walipata habari ya kuwa alikuwa huko, wakaja sio kwa ajili ya Yesu tu, ila kwa kumwona Lazaro pia, ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Makuhani wakuu wakashauriana wamuue Lazaro pia, kwa sababu wengi waliwaacha Wayahudi kwa ajili yake wakamsadiki Yesu. Neno la Mungu. Mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, wewe unao nitazama wakati huu kwa mtandao huu wa Facebook. Jana tuliadhimisha siku kubwa, siku ya Yesu alipoingia Yerusalemu kwa shangwe. Watu waliimba, hosana, hosana, hosana juu mbinguni. Na Yesu akaingia Yerusalemu kwa njia ya unyenyekevu na upole. Sasa baada ya kuingia, tumesikia yuko karibu na Yerusalemu, maana mahali panaitwa Bethania, sio mbali sana na Yerusalemu, kwa marafiki wake Martha, Mary na Lazaro. Wiki mbili zilizopita, nakumbuka vizuri, tulisoma jinsi Yesu alivyomfufua huyu Lazaro. Na leo yuko hapa kwenye karamu ambayo Yesu amealika na hawa dada zake Lazaro. Na ni katika karamu hii ambapo mambo yanatokea. Tunasikia Martha, kawaida yake, yuko jikoni anaandaa chakula ili waweze kumlisha mgeni wao. Mary naye, yule ambaye tunaona ni mtakatifu, alikuwa pia pale miguuni kwa Yesu, anasikiliza mahubiri ya Yesu. Na ndiposa tunasikia kwamba yeye alifanya jambo kubwa. Alitoa mafuta ya bei ya juu, akainama, akampaka Yesu miguu kwa manukato ya bei ya juu. Tunasikia alipompaka Yesu
Badala alitoa nywele, alinama na nywele zake, akapanguza Yesu na nywele zake huyu Mary. Na ndio tunasikia kwamba manukato hayo yalinuka ndani ya nyumba. Harufu hiyo ilijaa ndani. Tena tunasikia baada ya Maria kufanya jambo hilo, Judas, mmoja wa wale wa mitume wa Yesu. Ina maana kwamba Yesu hakuwa peke yake, walikuwa wengi pamoja na wana mitume wake. Judas anaanza kusema, hii manukato, haya mafuta tungetumia, tungeuza, tupe maskini. Na ndio Yesu anasema, surely Judas, unasema hiyo kwa nini? Maskini tuko nao. Na Yesu aliposema hayo, aliweza kutoa kitabu yale yaliyoandikwa katika Kumbukumbu la Torati. Na inakuru hapa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 15 mstari wa 10 hadi 11. Mpeni ndugu maskini kwa ukarimu bila kunungunika, maana kwa ajili ya huyo Mwenyezi Mungu, Mungu wenu atawabariki katika kazi zenu zote na katika kila mfanyalo. Maana maskini hawatakosekana nchini. Hivyo na waamuru muwe wakarimu kwa ndugu zenu wahitaji na maskini nchini mwenu. Hayo ni maneno ambayo yameandikwa katika Kumbukumbu la Torati, kwamba Musa aliwahimiza watu wapee maskini, na akawaambia mnaposaidia maskini na wale ambao hawana, ni jukumu la kila mmoja wenu na mtapata baraka. Na mfahamu kwamba maskini watakuwako siku zote. Na Yesu alijaribu kusema kwamba mimi leo niko, kesho sitakuwako. Maana yake alijua kwamba siku zake za mwisho zimekaribia. Na kwa hivyo alimwambia Judas, usijali. Maria amefanya na maana, amenipaka mafuta hayo ya bei ya juu, lakini ujue kwamba mimi niko leo tu, kesho sitakuwako. Maana yake kwamba alijua siku zake hapa duniani zimekaribia na ataweza kufa msalabani. Mpendwa mtazamaji, wewe na mimi tujiulize ni nini cha muhimu ambacho tunatamani. Tuweze kumkumbatia Kristo wakati wowote. Tuweze pia kusaidia wale ambao tunaweza wahitaji siku zote za maisha yetu. Lakini Yesu pia anatuambia yeye ni muhimu kwa sababu yeye atatupa uzima wa milele. Uzima wa milele ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Na kwa hivyo tunapoanza wiki hii, wiki takatifu, tuweze kumkaribisha Yesu ndani ya nyumba zetu, ndani ya roho zetu, ndani ya maisha yetu. Ni wiki ambayo bado tunawapatia matumaini wapendwa wa Mungu. Tuko na wasiwasi, tuko na hofu, lakini hiyo hofu yote tuimalize. Tutaimaliza kwa njia gani? Kwa kumkaribisha Yesu kama vile Martha na Mary walivyomkaribisha Yesu ndani ya nyumba yao. Wewe na mimi leo amua unamkaribisha Yesu ndani ya maisha yako. Mkaribishe Yesu ndani ya maisha yako, tumkaribishe Yesu ndani ya nchi yetu na ndani ya dunia. Na Yesu akiwa ndani ya dunia, ndani ya maisha yetu, atatumalizia ugonjwa huu wa korona. Tujiweke tayari basi katika wiki hii, tutazame msalaba wake, msalaba ambao ni ishara ya wokovu, ambapo Yesu Kristo atateswa juu yake. Lakini tujue kwamba msalaba huu ni ishara ya ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.